Asante sana. Asante sana. Waxaan rabnay kor ala korki la furaayo iskuulka inaan ku qorno Maxamed Yuusuf Haaji. Waxaan u duqan tababaran nawaaba ninkan. Haddii ay dad tababaran yihiin, ma jiri karo. Haddana waxba niga ma soo bixin. Maadaama uu niisoo gaaray. Yangu ni kufuata amri na kutoa ahadi ya kwamba niko na viongozi wetu na tutashikana na wao. Lakini wale wengine pia ni watoto wetu, tutawazungumzia tuone ya kwamba huyu kijana wetu ameingia kwa hiyo kiti unopposed. In memory of our leader, in memory of our great son, in memory of a man who served this country, we have decided.